Unatazama HVT Channel. Siku tatu kabla huko nyuma tulikuwa tukiona baadhi ya watu pia wamepata mabadiliko ya vipindi, mabadiliko ya product mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya TV media. Na majira haya, na mshukuru Mungu, hivi tunavyozungumza nadhani kuna vitu pia vimeanza kubadilika, kuanzia kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye hata hapa kwenye YouTube pia kuna vitu leo vipya nimekuja navyo. Kwa hiyo naamini kabisa mtazamaji wetu ambaye anatazama live saa hii popote alipo atakuwa na furaha, atakuwa na amani, kwa sababu kuna mambo mapya yanaenda kuendelea kwenye channel yetu hii. Yamkini kuna vitu ulikuwa unavikosa, wanaenda kuangalia sehemu nyingine, wanaenda kuangalia kwenye channel nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, kwa Mungu ametupa kibali, kuna baadhi ya vipindi vitakuwa vikipatikana hapa, ambavyo kwa mfano tutakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusisha mambo ya wamama, tutakuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vinahusisha mambo ya watoto, tutakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusisha mambo ya vijana. Na nikizungumzia vijana, namaanisha vijana wa kike na wa kiume, na pia tutakuwa na mada mbalimbali zinazozungumzia watoto. Na ukiangalia kwa mfano, unakuja kuona jinsi ambavyo dunia leo watoto wanavyopata shida, watoto wanavyonyanyasika, watoto wanavyo tuseme kwa namna ambavyo dunia na utandawazi ulivyo unavyokandamiza watoto. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali tutakuwa tukisaidia jamii kupitia internet, na tutakuwa tukielimisha jamii kupitia internet. Na pia kuna vitu utajifunza, kwa sababu kupitia channel utakuwa ukipata pia maigizo mbalimbali ambayo yanahusisha mambo ya jamii. Tutakuwa tukijifunza vitu mbalimbali vinavyohusisha na mambo ya filamu, kwa ajili ya kuelimisha maisha yako, kwa ajili ya kuelimisha dunia, kwa sababu dunia leo imejawa na utandawazi. Dunia leo kila kitu anasema dunia kiganjani, lakini swala la dunia kiganjani imekuja kuharibu mfumo mzima wa ufahamu wa kiumbe katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo nachotaka niseme neno moja kwamba mtazamaji na mtangazaji, ya kwamba mimi nimekuja mahali hapa, naitwa Mtume Mbima Tajiri. Kwa wale ambao wanatazama sasa kupitia lugha ya Kiswahili, nadhani vipindi vijavyo, ninaamini watu wa HVT Media mtakuwa mmeboresha, watu waweze kupata maudhui yao kupitia lugha ya Kiingereza na Kiswahili pia. Na kama itampendeza Mungu, basi tunaamini kabisa wiki hii itafanywa tofauti. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea. Kwa mfano nilikuwa nikiangalia jinsi ambavyo adui alivyowekeza sana kwenye maroho ya ajana. Nilikuwa naangalia Dar es Salaam, kwa wenzetu wanaoishi katika mji wa Dar es Salaam hapa Tanzania. Takribani wiki nzima pamekuwa na maajali ya ajabu ajabu, ambapo ukiangalia hizo ajali zinatokea sitokee mikoani, lakini zinatokea Dar es Salaam, ambapo sidhani kama kuna mahali panaruhusu utembee kilomita 100 spidi 100 kwa kilomita, sidhani. Lakini tunatuamini kwamba kupitia chaneli hii tutakomesha, na ikimpendeza Mungu tutakuwa na wanasheria mbalimbali kwenye hii chaneli, tutakuwa na watu wa usalama kwenye hii chaneli. Kuna vitu tutajifunza, lakini kusudi kubwa
natamani watu waanze kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi, kupitia chaneli yetu pendwa, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wanakosa yale mafundisho ya ndani, kwa sababu wanaamini sana watu katika vitu vilivyo vinavyoonekana. Kwa kupitia chaneli tunaamini kabisa, kutokana na wingi wa watumishi wa Mungu ambao wanatengeneza hapa duniani, tutakuwa na watumishi tofauti tofauti waliopo ndani ya huduma ya kwangu mimi na wengine sehemu tofauti, kwa sababu Mungu ameweka madhehebu tofauti tofauti, ameweka watumishi tofauti tofauti. Tutakuwa na wachungaji, tutakuwa na wainjilisti, tutakuwa na mitume na manabii mahali hapa. Pia tutakuwa na waimbaji, kwa sababu waimbaji pia wana challenge, wana changamoto. Tutajua changamoto nini hasa, changamoto kwa waimbaji. Lakini pia siku nyingine tutakuwa na vipindi tofauti hata na ninyi wa watu wa habari pia, changamoto zetu ni nini. Yawezekana watu tunaangalia kwenye social media, tunaangalia vyombo vya habari, lakini hatujui kwamba wanahabari pia wana changamoto gani. Kwa hiyo ninawaomba ndugu watazamaji wanaotazama live, kuna vitu vipya vinakuja mahali hapa. Kwa wale ambao wanatazama sasa hivi kwa kupitia mtandao wetu wa Facebook, tuna account ambayo imefunguliwa leo mpya, ambayo ilikuwa ni ya zamani lakini imezinduliwa hivi muda naongea, tayari inatumia jina la HVT channel. Ukisearch HVT channel unatupata. Tupata live kupitia channel ya Facebook. Kila kinachorushwa kwenye YouTube, kuna mtu anatazama sasa live Facebook anatupata pia. Kwenye Instagram tuna channel ambayo tumefungua mpya, inaitwa New World Official channel, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea duniani, tutakuwa tukiyaweka kwenye eneo la Instagram, kwa sababu Instagram imekamatwa na shetani. Kwa hiyo tunataka tutumie Instagram kuwa sehemu ya kuelimisha jamii ambayo inatumia mambo ya kijinga kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwa siku zinavyoendelea kuna mambo mazuri yatatokea mahali. Na kuna kitu kipi ambacho nimekuja nacho leo. Kila wiki tutakuwa tukitafuta, hata kama sio siku mbili au tatu, kwa sababu kuanzia hivi ninavyozungumza, kila siku itoko leo mahali hapa apata ishiwa jambo jipya. Kila siku inavyoitwa leo kutakuwa na jambo jipya linaendelea kwenye vipindi vyetu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tutakuwa live kila siku. Tutakuwa live kila siku, haijulikani ni saa ngapi, lakini tunaweza tukawa live kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu mtazamaji unayetazama live sasa hivi, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Kwa hapo chini hapo unaweza ukaandika comment, na pia unaweza uka support kwa namna yoyote channel hii ili iendelee kusonga mbele na Yesu aendelee kuhubiriwa. Lakini pia kuna kitu kizuri ambacho watu hawajajua bado. Channel hii imekuwa na muda mzuri sana, kwa sababu tumekuwa na ibada za makongamano mahali ambapo tunafanyia ibada. Mara nyingi sana unakuta tunafanya ibada kuanzia Alhamisi, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo karibia siku tano za wiki tumekuwa na ibada. Na hizo ibada zote kila katikati ya wiki zinaruka jioni, makongamano ya maana. Na pia tumekuwa na shuhuda nyingi za watu walioko mbali ambao wanatutazama live kupitia YouTube, Facebook, wengine Instagram, wanatoa tuma shuhuda, wanabarikiwa, wanafunguliwa. Kwa hiyo kupitia channel hii ambayo vipindi hivi ambavyo tunaenda kuvileta vipya vitakuwa na vipindi vya shuhuda. Kuna watu wana shuhuda nzito ambazo hatujawapa nafasi ya kufunguka. Kwa hiyo sasa tutawapa nafasi ya kufunguka, kwa sababu tumekuja kipingine, tumekuja kwa mwonekano mpya, tumekuja na nguvu mpya. Kwa hiyo tutaanza kuwapa ruksa wafunguke yale ambayo Mungu amewatendea. Kuna watu wameponywa HIV, wameponywa kansa, wameponywa kisukari. Hata hivi ninapozungumza, kuna watu walikuwa wazai wanazaa, kuna watu walikuwa waoni wanaona, walikuwa watembei wanatembea. Ni kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwenye kivipindi hivi ambavyo vinaendelea, kuna vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Mungu pia awabariki sana, kwa sababu HVT Media kuna vitu vya tofauti vitaenda kutokea. Nataka kupitia channel hii iwe fundisho pia na watu wengine waweze kujifunza kitu kwenye kupitia channel hii. Kwa mfano, kuna mtu sana tutazama, yawezekana anaumwa. Tutakuwa na vipindi vya maombi ambavyo vitakuwa vinajulikana, maombi ni siku gani na ni saa ngapi. Na kila siku itoko leo lazima kwenda kipindi cha maombi ya wagonjwa.
Kwa hiyo hivyo ni mambo mapya ambayo Mungu analeta. Kila siku patakuwa na kipindi cha dakika za maombi ya wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuwa na mgonjwa, atakuwa anakaa pembezoni mwa channel ya kisubiri saa ya maombi ya wagonjwa, na kwa sababu Mungu ametupa neema ya uponyaji, tutakuwa na wachungaji na mimi mwenyewe nitakuwepo, tutakuwa tukiomba na watu watapona hapo hapo. Hata kama kuna mtu anatazama sasa hivi, yuko bara la Asia, yuko bara la Amerika, yuko popote pale Afrika unapomtazama, kuna kitu cha tofauti ambacho nataka nikwambie. Imani ni kuponywa. Imani ni kitu ambacho hauwezi kukieleza, lakini ndani ya imani kuna uzima, ndani ya imani kuna majibu. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme kwamba nisiseme neno moja wala mawili wala matatu, naweza nikamaliza au nisimalize, lakini kuna kitu ambacho cha tofauti kinaenda kutokea kwenye jamii. Na cha kingine, kuna vitu ambavyo vinaendelea katika nchi mbalimbali, kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na mada mbalimbali kudiscuss na kuangalia na washirika wetu pia na watu wa mbalimbali watazamaji walioko kwenye channel. Pia tutakuwa tukisaidiana ku comment live, tutakuwa tukishare mambo mbalimbali. Inawezekana kupitia hii channel inawezekana inafikisha ujumbe hata kwenye taasisi mbalimbali za kidini, taasisi mbalimbali za serikali. Pia tunaweza tukasaidia hata ushauri vitu vingine, kwa sababu tutakuwa tukijadili mambo mbalimbali kupitia channel hii. Na watu wa mbali tutakuwa live, watakuwa kicomment kwenye Facebook live, kwenye YouTube. Naamini kabisa kuna vitu vitakuwa vinakasa. Labda kabla sijamaliza, kwa sababu siwezi maliza leo, kuna vitu vingi nataka nikaongea mpaka kesho nikaongea na nisimalize. Labda kama kuna jambo lolote, kuna swali lolote, wakati watazamaji wako live, usaye wanatazama, kuna mwingine anatazama sasa yuko amelala, mwingine ni usiku, wengine ni asubuhi. Dunia ni moja ya kitu tofauti, labda na wao pia waweze kusikia kitu gani, labda ambacho kuna jambo gani ambalo linaendelea, labda natamani kuuliza. Nashukuru sana baba yetu, mtumishi wetu. Napenda nikuulize swali moja ambalo mtazamaji ataweza kupata majibu yake. Napenda nikuulize kwamba changamoto gani inayotokea katika mitandao ya kijamii, kwamba watumishi wengi na tuhuma mbalimbali zinatokea. Yes. Kwamba watumishi wengi yani kuna mambo yanayotokea katika maneno ya mtandao. Watumishi wengi matapeli, unalichukuliaje hilo ukiwa kama mtumishi? Labda nisikuze neno moja. Hiyo ni mada ambayo tukija kuizungumza, tukidadavua hapa, tunaweza tukachukua risali zaidi ya masaa matatu. Ni jambo ambalo lipo ndani ya mada pia, tutakuja kivingine kulizungumzia, kwa sababu imekuwa changamoto kubwa sana kwenye mambo ya dunia, hasa kwa wachungaji. Tusizungumzie wachungaji, hawana sana mambo ya kusifa mbaya kuliko manabii, kuliko mitume na manabii. Manabii na mitume wamekuwa na kesi nyingi sana hapa hata duniani, si Tanzania, na nchi mbalimbali. Sasa kuna nini hapa? Nadhani tutakuwa siku na kipindi, tutakuwa na wakongwe wa imani, tutakuwa nao kwenye kipindi kimoja, tutaeleza nao kipindi, ili tuone kwamba wao wanajifunza nini au kuna kitu gani ambacho kinatokea. Tutapata muda wa kuzungumza. Nadhani kama itampendeza Mungu, nadhani wiki ijayo tutakuwa na wakongwe wa imani, tuseme wale mababa wa kiroho ambao wameshakaa kwa muda mrefu kwenye mambo ya injili, kabla hii injili haijachakachuliwa na mambo ya utapeli kuingia. Watatuambia, je, kuna kitu gani kimekosekana hadi utapeli unatawala, na watu imetokea sasa hivi wanaamini sana matapeli kuliko watumishi wa kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutakuja na mada. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji wetu, na Mungu akubariki sana mtangazaji wetu. Namshukuru Mungu ametubariki, nadhani tutakuwa na watangazaji tofauti mahali hapa. Ni usawa wa madhabahu. Kwa hiyo kuna vitu vya tofauti vitaenda kutokea. Popote ulipo ambapo unatutazama live, kama hujajua huduma ya HVT, manake ni huduma ya kuinua vipawa. Kwa hiyo bado unaendelea kuinua vipawa kwenye mambo tofauti tofauti. Na pia shukrani zangu za dhati ziwaendee watu wa HVT Media wakiongozwa na Majid Nyundo.
Mungu awabariki sana, na popote unapokuja na mambo mazuri yanakuja. Popote ulipo, basi usikae mbali na chaneli yako. Baada ya kipindi hiki kuna vipindi vingi vinakuja. Usiache kusubscribe popote unapotazama kupitia YouTube, unapotazama kupitia Instagram, unapotazama popote pale unapotazama, unaweza ukashare chaneli hii ili watu waweze kuja kwa wingi na tuweze kushare mambo mbalimbali tofauti ambayo yenye kumpendeza Mungu. Tambua mahali hapa tupo kwa ajili ya kuelimishana, sio kupotoshana. Na Mungu akubariki sana. Usiache kuacha comment yako hapo. Kama umebarikiwa, basi dondosha comment yako na Mungu akubariki sana. Kuna vipindi vingi tutakuja na mimi mwenyewe nitakuwa nikivisimamia, kwa sababu pia kuna vipindi na mimi Bwana amenipa nitakuwa navyo. Kwa hiyo tutakuwa na jopo zima la watangazaji mahali hapa. Mungu awabariki sana. Unatazama HVT Channel.